Andiamo, andiamo. Oh,
나와자. Masikia kimango kabisa. Wewe andi. Eh kimango. Sana. Ndio masikia boya. Ngoma ni kwanza. Sikia hii kitu. Wapi kula na mabija? Wapi kula na nuru? Wapi kula? Mwana ni sana. Lete vitu tu. Sikia hiyo rhythm. Wallahi ni hiyo. Mwana akaduka. Sasa kaka ene wazi usiwe jamii ya kazi. Yule. Haya sana sana mambo.